Yaani mtu anakata ajui kutujulia hali, apigi simu. Yaani acha tu. Halo mke wangu. Sasa mke wangu, mbona unakaa siku zote unashindwa kutupigia simu na wakati unajua kwamba umewaacha watu na wako katika hali gani kweli? Stani. Ni kitu gani msichokijua kwa nyumbani? Tatizo sio kukijua, unatakiwa uangalie na sisi huko umetuacha kwenye hali gani. Eh, na unafahamu kwamba sisi wote wawili hapa ni wajawazito. Stani. Hivi kwa nini ndo msumbufu? Mbona mwanzo ukipotosha asumbui? Yaani kipotoshi asumbui kwa sababu yeye unajua kipotoshi ndio kwanza ana ujauzito wa miezi miwili. Mimi ujue nakaribia kujifungua. Kwa hiyo nahitaji uangalizi wa karibu sana. Si mnajua na majukumu mengi. Hem, niache niingie kwenye kikaunta wapigie. Ne. Tuwe tukajiandae tuende kliniki. Wanaume mpo? Tupo. Mko wapi wewe sio wewe? Tupo huku tunaosha vyombo.